Mwanamke Tana River ama sababu kiini ya hii shida kwanza ni mambo ardhi. Na hii jambo imegawika mara mbili, ni mambo ya IDP na cluster. IDP unamaanisha wale walitolewa na mafuriko. Sasa kuna hii maneno inaitwa cluster. Tana River mzima imewekwa cluster kutoka Garseni mpaka Garissa. Inasemekana kwa barabara mpaka mto ni cluster. Na hii cluster imelenga kufaidi jamii fulani na kuathiri jamii fulani. Wafugaji imewalenga kuwaondoa hiyo sehemu wanaishi na kupewa wale watu ambao wanaishi sehemu ya mtoni. Na inaendeleshwa na county government ya Tana River ikiongozwa na governor wa Tana River bana Godhana Gadai, na akisaidiwa na former women rep Rahima Hassan ambaye anatoka jamii ya Wilwana. Shida yote inayotokana leo, mauaji iliyotendeka, kama serikali kweli inataka kujua na kuchukulia hatua, wataulizwa hawa watu wawili. Tuko na clips ya kuonyesha mama Rehema. Kwanza mama angekuwa ni mtu wa kupenda amani, kwa vile yeye ndiye amezaa mtoto, anajua uchungu wa mama. Lakini imekuwa ajabu, mama anaongoza watu waende vita. Governor wa Tana River anajulikana kwa sababu wakati alikuwa MP wa Galole aliwahi kutenda hiyo. Ile huko Delta wakati ya rekata alifanyika, alisema hiyo ni kidogo, itakayofanyika baadaye ndio itakuwa zaidi, na ilifanyika ilionekana mpaka akashikwa, sijui alipelekwa kutini. So baada regional commissioner, shida ya Tana River ni hiyo cluster. IDPs katika hiyo kikao ya bana county commissioner tulikubaliana, IDPs wamekuwa identified na sile sehemu watapelekwa ya miinuko ambayo hawatapata madhara ya mfuriko, tumekubaliana. Lakini hii mnyama naitwa cluster, viongozi wa Tana River wote wameulizana na wakajua, wakashindwa kujua maeleko yake, mpaka governor akaambiwa enda elimisha watu, kwa sababu kulikuwa na county assembly, speaker na majority leader, na wakasema sisi ndio wa kupitisha sheria ya county na hatuna habari na hatujui. Wabunge wa taifa wamesema hawajui, senate wamesema hawajui. Tukasema hii mnyama basi hatujui, gavana anarudi nayo. So madam regional commissioner, tunaomba hiyo viongozi wawili, governor na Rahema Hassan former women rep, wafuatiliwe kweli. Kama kuna sheria, tunaamini kuna sheria nchi hii na tuko chini ya sheria, waulizwe na wafuatiliwe. Na hawa wandugu zetu ambao tunaita Wilwana, ni kiasi ile fitina waliwekwa wameshindwa kustahimili hii mambo kalasa. Hindo anasumbua si wordei na mala kote peke yake, mulwana peke yake, hata orma iko ndani sehemu ile wanaenda kufeka feka, wanachukua boloti. Mimi regional commissioner, mimi wakati nilikuja kuambia hapa ni okototo wangu toka panga, ndio hiyo anambia songa na panga hapa ameshikwa. Sasa kama hajasonga atafanya nini? Tanikata nasema kuliko kwate hapa alinipea jima, mimi ni chama na usalama. Nasema mzee ndio ameenda kufa pale, nasema hapana, nikarudi nyuma kwenda kwa usalama na watu wangu. Hii mambo kalasa kweli, county commissioner ametuita sisi. County commissioner, safari ya pili wakati hata mabunge ulikuja, akapigia meja simu akakataa kukuja kwako, kweli ama urongo? Alikataa kwenda kwake. Siku hiyo ndio Rahima alikuwa na mkutano na Aniki hasa kumwambia watu watoke ndani mtoni waende kukate hiyo sehemu. Na hii sehemu barabara ikitoka wala, nafikiri regional commissioner wewe unatambea barabara pande ile, hawezi kaa, wote wanakaa juu.
na hadi kilo kutoka mtoni paka lami 10 kilometers 30 kilometers ambaye sehemu hiyo katikati hana mwenyewe hakuna mtu na ikitaka milima wewe mwenyewe ikienda naweza kupata boloti pale kama original commission yetu ardhi mzima iko kwa nini waliwacha pale walienda pale hiyo ni kutafuta so, kutafuta kuleta amani ni amani lakini ile shida iko lazima niseme kwa hivyo shida washa sema hiyo shida Raima na Meja si governor nyingine ya bara wanashika kwa nini Meja ashiki na yeye asante mushike kisha wale watu sahi niko na clip hapa kama itasikizwa wanasema ya kwamba walienda wakavamia watu kwa sababu walisikia ya kwamba Anole ilivamiwa na kwa sababu Anole ilivamiwa hata ongoja watu wa Anelo wa revenge hapa na niko naye na yule mtu ukimkitaka jina yake niko naye na hiyo clip yake mtasikize vizuri sana na tunajua ni fulani na ni mtu tulikuwa tunakaa pamoja vitu kama hivyo tunataka wale watu kama hiyo si leo peke yake kila wakati kitu kitokea tukipatia security hakuna hatua yote inachukuliwa sijui shida iko wapi shida iko wapi tunataka sasa tunaongea hapa tunakuomba hata wewe usikue vile ambayo tukitoa habari kama hizo inakuwa hapa unarudi nayo kwa sababu jambo liki, kama halitashikwa ikiwa changa ndio unaona kwamba baadaye watu wanakuja wanamalizana mbuzi saa hii wakati mko hapa nafikiri mlikuwa mnasikia harufu ya mzoga mbuzi 300 saa hii imekatakatwa hapa na timu yake wazee wetu asalamu alaykum asalamu kidogo tu mimi najua nilienda nikaongea huko na kidogo tu niongezee madam ya kwamba nadhani shida na mzozo hapa imesemekana tukasema ya kwamba shida kubwa ni mnyama ambaye inaitwa cluster na mimi nikaenda nikabainisha mbele ya madam regional ya kwamba cluster ni haramu kwa nini cluster ni haramu hatukupitisha bungeni kwa nini unaua vitu ambaye ni haramu makosa ya kwanza so yule mtu mwenye ameleta hiyo na anajua hii kitu ni haramu hatua gani imechukuliwa hiyo ndio ile kitu nilikuwa nimeuliza ya pili mimi ni kiongozi nikikuja hapa na nigi siku moja tu niamke niseme watu wa Nanigi juu hii muende mshike ardhi kutoka hapa paka mtoni na tena msishike 50 by 50 shikeni 500 by 500 mimi nitakuwa mtu aina gani na yule mtu mwenye alisema ni kiongozi na hiyo clip ni viral inatembea kila mahali imeonekana kila mahali akisema watu washike ardhi kutoka hapa mpaka Kitui madam regional hapa wafugaji wako na haki yao na wakulima wako na haki yao hatuwezi amka siku moja asubuhi upeleke ngombe na mbuzi iende ikule shamba hatutakubali kwa sababu sio haki hivyo hivyo huwezi niambia kutoka hapa mpaka Chardende wewe shika hapo katikati kuna malisho yule mtu mwenye mfugaji ulimbakishia nini so watu wangu madam ameshikilia kila kitu amejua na madam tafadhali unajua ukifika mahali kama hapa umetoka ofisi yako huko juu pamoja na timu yako kukuja kuona shida mahali iko mimi jana niliona clip yako ukitoa ukisema ya kwamba shida ya Tana River na hii mzozo ni maji sio maji